Ametoa wito huo wakati wa zoezi la upandaji wa miti lililofanyika katika skuli ya afya na sayansi ya tiba Mbweni. Kaimu mkuu wa skuli hiyo Dr. Rukia Rajab Bakali amesema kuwa usafi ni muhimu kwa kila mtu, hivyo ni vyema kutunza mazingira yanayomzunguka. Dr. Rukia amesema lengo la upandaji wa miti hiyo ni kutunza mazingira ya skuli hiyo na kuyafanya kuwa ya kijani, huku akieleza kwamba mazingira yana manufaa mengi ikiwemo kupata hewa safi. Katika skuli yetu hii tumeshiriki uongozi wa skuli kama mimi mwenyewe tumeshiriki zoezi la upandaji wa miti mbalimbali ikiwemo miti ya matunda, miti ya spice kwa lengo la kutunza mazingira katika skuli yetu hii. Lengo ni kuifanya Suza yetu, skuli yetu ya afya iwe katika mazingira ya kijani. Kwa upande wake, rais wa serikali ya wanafunzi ya chuo kikuu cha taifa cha Zanzibar Suza Sleyum Abdallah Ali amewataka wanafunzi kuendeleza utunzaji wa mazingira kwa sababu miti ina msaada mkubwa katika upatikanaji wa hewa na kufanya mazingira kuwa safi na rafiki kwa kusomea. Kwa tuna zoezi hili la upandaji wa miti na zaidi tumekonsida miti ya matunda kwa kampasi takriban zote za Suza. Zoezi hili zilianza juzi kwa kampasi ya Tunguu na leo tumemalizia kwa kampasi tofauti ya Mbweni, ya Betrasi na Chwaka. Kwa lengo kubwa la kuweka mazingira ya Suza kuwa katika rangi ya green. Na tunachowaomba saidi wanafunzi nao tunatakiwa tuendeleze kutunza mazingira. Lakini mazingira ili yaweze kutunzwa vizuri inabidi lazima tuweze kupanda miti kwa ajili miti hile iweze kutusaidia sisi kuleta mvua, kuleta hewa, lakini pia vile vile miti hii tusaidie kwa ajili ya chakula kwa ambao wapo lakini na ambao watakuja katika miaka ya mbele. Nao washiriki wa zoezi hilo la upandaji wa miti wameushukuru uongozi wa chuo kikuu cha taifa cha Zanzibar Suza kwa kushirikiana nao kikamilifu katika zoezi hilo lililofanyika katika campus tofauti za chuo hiko. Tuwe shukurani kwanza kwa uongozi wetu wa chuo kikuu cha taifa Suza kwa kutusupport katika hafla yetu hii ya upandaji wa miti ambayo kwa ilianza tarehe 5 mwezi wa 2 2022 katika campus zetu zote. Kampiwa tumeona shauku na support ya walimu wetu walivyojitoa na jinsi gani wakatupa ushirikiano mzuri na mpaka tumemalizia zoezi letu hili tukiwa katika hali mzuri. Sisi wenyewe tumefurahi, tumepata support ambayo kwa hatukuitarajia katika uongozi wetu. Nitoe wito kwa wanafunzi wote ambao walokuwa wasuza na wasiokuwa wasuza, tuendelee kutunza mazingira kwa sababu mazingira ni afya, lakini na mazingira yanasaidia katika. Zoezi la upandaji wa miti lilikuwa la siku mbili na jumla ya miti 162 imenunuliwa na serikali ya wanafunzi Suzaso na imepandwa katika kampasi za Tunguu, Chwaka, Maruhubi, Mkuruma, Kizimbani pamoja na Mbweni. Hashim Kasim, ZCTV, habari.